Naomba rais kama ni vita atangaze kwamba polisi na bodaboda ni vita, ili sisi pia bodaboda ikifika saa moja tuwe tumejipanga kwamba tutapigana na polisi, kwa sababu ikifika saa moja polisi ndio na marungu wanatufukuza sisi, na wakikupata wanakuchapa, si atakwambia uende nyumbani. Sasa sisi tunaomba serikali Uhuru Kenyatta atangaze kwamba kama ni vita sisi pia tujipange.